Amesha pigwa vita kali sana na mume usiku mzima, alikuwa mjamzito. Polisi wanamsaka yule mtoto na yule baba kwa ajili mama alipopigwa vita pale na mzee. Mtoto alisikia hawezi kuvumilia kwenye tumbo lake tena, akatoka na kutoroka mbio. Sasa wana polisi wanauliza kama kuna ambaye aliye na habari zaidi aweze kuarifu. Wana polisi wamchukue yule mtoto na arejeshwe tumboni la mama yake. Haya, kando na habari, ninaomba kama kuna ambaye aliye na kiberiti anipe mshale wa kiberiti. Natafuna mchale wa kiberiti kama ujaisikia profesa kutoka Mweha Kiongoyo Junior Makelele. Basi imeshafika hapa upande wa Dika, hapana machezo. Sasa naomba wa Makenyi wapi? Wa Kenya. Sasa nachukua mchai wa kiberiti. Natoa iwa kwa mbele. Alafu kisha Nakatakata kidogo kidogo. Na ili mjue hakuna mchezo. Baada ya kukatakata natafuna na nimeze. Nahakikisha na kutolea mchale mwingine mzima. Baada ya hapo nitameza mwingine, nitachagua mtu mmoja atolewe krediti ya shilingi 50 pale mfukoni mwake. Haya, mchale ndo huu ndio mchale. Angalia vizuri. Sasa mchale ndiye huu. Natafuna.
atukaingia tuarote hii ni maajabu, hii ni talanta. Naongea pia na babu. Babu. Angalia bebe kana ya roga. Yo. Aliye kupoga wewe profile. Kuna maji. Kaza maji. Maji. Kumeni mwete. Natuwa mshani mzima tumboni saiti. Kukuta lemo gima? Mzima hui. Epe. Nama nakoni ya hui. Angaiye ya pasa saa. Usiseme ni kifunga macho. Nata kutu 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 kutu. Waya kutu lemo gima. Uli mshale mzima. Uli mshale mzima huyo. Mshale uweke. Haya basi, nipe mingine. Nipe mingine. Sasa natafuna huu mchale. Na kisha unipe kredit ya 100 ama 50. Nitakwambia babu, natakaye niambia anipe kredit. Mimi mwenyewe hata nipa kredit. Teka kaduwa huko. Hiyo siyo siyo siyo. Hii ni talanta hii. Hii ni talanta hii. Hii ni talanta wezi pata pigini. Utihame Kenya. Ingia hapo kwenye mtayao. Utafute kiongozi wa Mwea. Utaona sera kazi nyingi. Yo ya ba
authentic creator, Mwadeke. I married him, Kamuti. Meirika. Muko sawa? Sasa naomba kuongea na babu anipe kiasi cha shilingi 50, ndio sio? Mungekana nitoe kiasi, Meirika. Nitoe kiasi. Haya, nipe ya mwisho. Babu asikasirike, nipe ya mwisho, babu asikasirike. Mshale ya mwisho, babu asikasirike. Juu siwezi mshokesha babu, shikilia ya kwanza. Nataka niwaeleze ya kwamba ukitembea Kinyaga, uliza kiongozi wa Mwea, utapata maisha anayoyaishi hayana wingi. Kwa nini mimi? Haya maisha nilimjua Yesu na Musa kutoka pale Bethlehem, basi nami nikaondokea pale polepole, tukafukuzwa na shetani. Mimi nikaona shetani sio rafiki. Kidogo kiongoya, tukaribishe wachungaji, tuwapigie makofi mazuri. Pastor ameshaingia, karibu sana mchungaji, karibu sana. Naheshimu ya mwisho kabisa, hakuna ingine. Yes. Kwa sababu hawa watu lazima waone Tomasi amejaa mahali hapa. Natafuna kwa mshale nitoe kilete shilingi 50, kama sio jua mimi sio profesa, mimi ni Mungu. Tunapigia profesa makofi mazuri. Kayadwa kayimokamuye. Tupigia profesa makofi mazuri tafadhali. Na gatone yogire, na utabuka mete. Anane utabuka mete ya mesare ya mekimanga. Na sijumi imeno. Babu yuko nari. Huyu pia nilimpata kwa nguvu za babu. Muulize alijikuta kwangu nyumbani. Haya ni maji natumia kumeza huu mshale, natia tu kile cha shilingi 50, ndio sio? Na sio mimi, nitachagua mtu mmoja hapa anipe kile chake kutoka mfukoni, na hakuwa nayo. Babu anaogopa nguo zenye rangi nyekundu, hivyo ndipo anasema na kulea. Mnamchagua mmoja ambaye babu atanikubalia, sitaki uchague vita. Lazima nikuwe ni mimi nitachagua. Babu! Sitachagua mtu wako. Babu, napiga simu babu, hello. Babu, hello. Babu. Haya babu, ananiarifu ya kwamba ni karibu saa 10:01 hapale, naona kuna msichana mmoja nataka nipatie kiti ya shilingi 50 kutoka mfukoni mwake. Naomba nitolee kiti ya shilingi 50 pale kwa yule msichana pale nyuma. Ugani? Nyuma ya huyo kijana. Nyuma yako, yuko wapi? Ugani? Huyu naona ni kama kapo kwa bila. Aingie kwa mfuko yake, aniangalie kile dola maiko. Ingia kwa mfuko wake, uangalie kama kwa mfuko wake. Angalia. Ameitoa mfukoni, na kama sio kweli, mimi niite mchawi. Mwaka nake. Angalia, mimi sinjui. Mimi sinjui. Angalia mfukoni mwako kama kuna kredi ya shilingi 50. Bora yeye. Haya, mpeo na hiko kwenye aseme ama anijua, ama anijui. Mpeo na hiko kwenye. Kama ni ya pili? Muulize ama anijua.
katika hii. Hiyo sio shida lakini babu ni nguvu zake ambapo zimefika. Hata wewe nikisema anakwenda na wewe nyumbani isipokuwa ni huyu. Umeshikishana na mimi. Basi nasema ni asante kwa mchungaji. Mungu akubariki sana zaidi. Tunakupenda. Asante sana.